Vieni con me. Nikona story naweza kuambia kwanza. Kuambia basi. Saniambie. Sasa cha nikwambia, unaona mimi nikiwa mdogo. Nilikuwa nimeanza ofisi ndogo ndogo. Nilikuwa nataka nikipa pesa. Pensi shule. Oh. Pensi. Nikipa pensi shule. Pensi. Alafu unarudi nyumbani, unachukua pesa kadogo, enda na machi tu. Chips 10 na kila peke yake. Sasa nikimaliza hiyo chipo, naenda kutoi. Chagua zile nguo za tenten na mwezo mtu. Ile mtu lazima kuwa hapo kwa mtu. Alafu nikirudi nyumbani, kuna siku nimerudi nyumbani ya nimefurahia, kufika hivi napata nimepoteza kifungo yake. Keta. Aya kevo ule chila niwe. Mtoto waje. Alafu mimi sasa, juu nimepoteza kifungo, nikafasirika. Nikaenda kwa mtanunua soda, nikakuja hapo kwa mlango. Tukaanza kupasua kifu? Pasua kifu? Kifuri. Ile kifu niko ya soda ni ilimemba. Acha ni mamambie. Ni mamambu saa kakumucha tuu. Akaanza kunucha. Kukucha. Akaanza kunucha pia story. Mtu kibaga nafanyiwa. Mi nakwambia nikaingia kwa nyumba. Nitengenezo. Shetengenezo. Tena kuambia wa mama tu, hey, acha tu. After nimechapwa chapwa hizo zangu, then nikajua mama ni wapa. Wabaye. Ni wabaraka kwetu.